Haya ni matumizi mabaya ya midoli. Kwa hiyo yani unashawishika kuwavutia wateja zaidi. Endapo tutafanya hivi tutakuwa na jamii salama kabisa. Umbo ambalo linaonekana kama ni taswira ya mwanamke. Katika kuhakikisha mila na desturi za Kizanzibari zinalindwa, Idara ya Utamaduni Zanzibar imefanya ziara katika mikoa ya Unguja, katika mkoa wa Kaskazini Unguja na Kusini Unguja, ambapo Kusini ilitembelea katika maeneo ya Jambiani na Paje, na kwa mkoa wa Kaskazini imetembelea maeneo ya Nungwi na Kiwengwa. Lengo ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanaouza nguo kwa kutumia midoli wawe wanafata desturi na mila za Kizanzibari, ambapo wengi wao hufanya biashara kwa kutumia midoli hii bila ya kufuata maadili ama kuvalisha nguo zile ambazo zinaweza kustiri midori, jambo ambalo hupelekea taharuki mitaani na kuibuka mambo mbalimbali kwa vijana. Na hapa kamishna wa Idara ya Utamaduni Zanzibar Dr. Omar Salum Mohamed amefanya mazungumzo na wafanyabiashara na kuwapa elimu, na huku akieleza namna ambavyo biashara hizi zinatakiwa kufanya. Lengo kuu ni kuangalia namna gani wafanyabiashara wetu hawa wanavyozingatia maadili ya Kizanzibari katika kufanya biashara yao hii ya mavazi. Nini tunachokiangalia sisi? Tunachokiangalia sisi namna wanavyotumia midoli ambayo mara nyingi sana wanawekea nguo kama kwamba ni kivutizi cha wateja, wanavyoitumia. Je, wanaitumia katika utaratibu unaotakikana au wanatumia wanavyopenda wao? Tumebaini kwamba bado wapo wafanyabiashara licha ya bidii kubwa ambayo tumekuwa tukipita katika maduka haya, lakini bado wafanyabiashara ambao hadi sasa wanaendelea kuitumia midoli hii vibaya. Kwa mfano, tumeyakuta baadhi ya maduka ambayo wamevisha midoli hii nguo za ndani ambazo hazistahiki kuonekana hadharani, ikizingatiwa kwamba midoli hii mara nyingi sana ni midoli yenye umbo la jinsi ya kike. Sasa unapokwenda kumvisha mdoli mwenye jinsi ya kike ukamvalisha nguo za ndani ukaziweka hadharani, kila anayepita pale manake anapoangalia anapata hisia na anapata taswira ya mwanamke na mavazi yale. Kwa hivyo hii inakuwa kwetu sisi hatutaki na hatupendelei kuona kwamba wafanyabiashara wanafanya jambo hili kwa sababu nyingi sana. Mojawapo ni kwamba kwanza inawajengesha vijana wetu hisia mbaya, na tayari tunasikia kila leo na kila wakati kwamba wako baadhi ya vijana ambao mara nyingi sana wanafanya vitimbi vibaya huko pembezoni, wanafanya udhalilishaji wa kila aina. Tunaamini kwamba mojawapo kati ya sababu zinazowapelekea wafanye vitimbi hivyo vya udhalilishaji wa kijinsia, mojawapo ni kuona hizi nguo katika midoli hii ambayo inawajengea hisia mbaya. Lakini la pili, wakati mwingine watu wanakwenda madukani, watu wanaume na watoto wao wa kike, au wakati mwingine wanawake na watoto wao wa kiume, wanapofika wakakaribishwa na midoli yenye mavazi ya namna hii, wale wazee wanashindwa kutazamana nyusoni. Na kusema kweli zaidi, hasa malalamiko ya wananchi yamekuwa mengi sana, yamekuwa makubwa sana kuzungumzia swala hili, na ndio maana Idara ya Utamaduni Zanzibar ikaona kwamba ipo haja ya kurejea tena zoezi hili la kupita duka hadi duka kwa ajili ya kuangalia wale wafanyabiashara ambao hadi sasa bado hawajafuata maagizo ambayo tumeyatoa huko nyuma. Toa wito kwa wafanyabiashara wote wa Zanzibar waache mara moja suala la kuivisha midoli nguo ambazo hazistahiki kuonekana hadharani kwa lengo la kuendeleza, kutunza, kuhifadhi na kuzingatia maadili yetu. Ziara hii tumeanza upande wa kusini, mkoa wa Kusini Unguja, na leo tulikuweko mkoa wa Kaskazini Unguja. Mkoa wa Kusini tumetembelea maeneo ya Paje, Jambiani na Boju, lakini Kaskazini maeneo ya Kiwengwa na Nungwi. Lengo kubwa ni kuwatanabahisha wafanyabiashara kwamba tunaweza kufanya biashara zetu katika malengo yale ya kupata faida bila kuathiri jamii na wananchi kwa ujumla. Namna gani kuathiri jamii? Namna ambayo tunazitumia hizi henga ambazo ni midoli, kuitumia katika hali ya ufasaha kabisa, kuivisha nguo za stara. Endapo tukifanya hivyo, maana yake ni tunalinda mila na maadili yetu kama Wazanzibari, kama Watanzania. Na hii inawakilisha jamii, kwa sababu jamii ndio inopita na inopita kwenye maduka, inanunua bidhaa, lakini inanunua baadhi ya vifaa katika maduka yetu. Kwa hiyo hebu tuwaoneshe wanajamii namna gani tunaitumia midoli hii au hizi henga za midoli katika mazingira mazuri.
yasilete taharuki kwa jamii, lakini hata kwa wapita njia. Maeneo mengi sana hasa ya mjini na vijijini, hii midoli imekuwa kama ni fashion sasa, kuwa inavalishwa hizi nguo fupi ambazo hazileti mvuto au taswira katika mazingira yetu kama ni jamii ya Watanzania, jamii ya Wazanzibari, kwa sababu lengo letu ni kusimamia maadili, mila na desturi zetu kama tulivyorithi kutoka kwa wazee wetu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wafanyabiashara wote wa mjini, lakini hata wa vijijini, maeneo ya shamba na mijini, kwamba tuitumie midoli kama ni henga, lakini tuivalishe nguo ambazo zina stara. Aidha, nao wafanyabiashara waliweza kutoa maoni yao baada ya kupatiwa elimu hiyo, na hapa wanaeleza. Tunashukuru kwa kutupa elimu kuhusiana na maadili. Tutafuatisha kile mnataka, na tunashauri wenzetu watu wanaouza nguo huku Paje Zanzibar wafuate maadili ya Zanzibar, maana Zanzibar ina maadili yao kutokana na dini. Tunashukuru sana kwa kutupa elimu. Nashukuru sana katika biashara zangu, namshukuru Mwenyezi Mungu azidi kutufungua katika biashara zetu. Mimi ni Aisha Vijora, najulikana Nungwi Hamburu, na natakia wenzangu nao biashara nzuri, waboreshe biashara zao kama mimi Wanaisha Somo Muhamedi. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi ananipatia riziki yangu katika biashara zangu, na nazidi kujitahidi katika ufanyaji wa biashara zangu. Kwa hiyo natakia na wenzangu nao wajiboreshe kama ninavyojiboresha mimi, wazidi kujitahidi kama ninavyojitahidi mimi. Tuvishe midoli yetu katika kazi zetu, tuboreshe biashara zetu, tuzifanikishe biashara zetu zikae vizuri, kwa vile biashara ndio inatusababisha tukapata vitu vingi, tukafanya maendeleo mengi, tukasomesha watoto, tukajihudumia huduma ndogo ndogo na mambo mengine ya kujihudumia sisi wenyewe pamoja na wazazi wetu. Kwa hiyo kwa hilo nashukuru sana wenzangu kwa elimu ambayo mnaizungumzia, kwa sababu naona huku na kule kwetu bara kuna tofauti tu kidogo, ila pia na huku pia kunahitaji elimu ili watu elewe, kwa maana kwamba kwa mfano kama hii midori ambayo mnaizungumzia, mwanzo kabisa wakati tunaileta, yani mtu alikuwa akipita akiona mdoli yani anakuwa yani anahisi tofauti, umeona. Ila kwa sasa hivi naona kidogo elimu inaendelea kuwepo, kwa sababu licha tu ya nyinyi kuja, hata sisi wenyewe huwa tunawaelimisha watu, tunawaeleza, sababu hii midoli tunaichukua kama mnavyosema ni enga, tunaweka kwa ajili ya kuweza kuvutia biashara zetu. Na ninapoiweka hivi, kwa mfano kama huku sisi Nungwi, asilimia kubwa ni watalii beach, sawa. Kwa hiyo nikimvalisha mdoli hivi, hili ni vazi la beach, sawa. Na mtu anayetembea anaenda beach anatakiwa awe vipi? Kwa sababu kuna mavazi ambayo unaweza ukaenda nayo beach, na kuna mavazi ambayo unaweza ukaishi nayo kijijini, na kuna mavazi tunaelewa hata usiku unapolala, kuna vazi la kulala usiku, sawa. Lile la kulala usiku huwezi kutoka nalo ukatembea nalo, na hili la beach ni lazima utembee nalo eneo la beach. Na vazi la kutembea kijijini kwenye jamii pia kuna mavazi yake, sawa yeah. Kwa hiyo ni watu tu wanavyochukulia tofauti, lakini midoli kama midoli haina athari yoyote, ni ile akili ya mtu, umeona. Unaweza ukawa upo wewe hakuna midoli hakuna nini, lakini pia kama una tabia yako ni chafu, itaendelea kuwa chafu tu, sio kwa sababu ya midoli, kwa sababu tunawaona na tunaishi nao. Kwa hiyo sisi binadamu tunachukuliana, sawa. Kwa hiyo elimu zaidi, kinachotakiwa ni kwamba nimemvalisha vazi la bichi kwa sababu tuko bichi, maeneo haya ni bichi, umeona. Lakini pia tunawavalisha na nguo, na ndio maana ukamuona mdoli wangu pale nimemvalisha sidiria, nikamvalisha na blouse yake juu, lakini chini nimemvalisha kipenzi. Pia wageni, kwa sababu huku Zanzibar utamaduni ni kuvaa mavazi marefu, na ya kuvaa mavazi marefu na nini, huwa tunachukua, tunazo nguo tunawauzia madila, tunauza mitandio, tunauza nini. Kwa hiyo atakapo pia akipita kijijini, naongea naye na kuwa namuelewesha kwamba ukiwa kijijini watakiwa uvae hivi, hata kama haijafunika miguu, haijafunika kichwa, lakini ukivaa ukauweka mwili wako vizuri, basi unaweza ukatembea kijijini vizuri. Mimi naamini tabia ya mtu sio kwenye mavazi, tabia ya mtu ni jinsi ulivyolelewa katika familia. Kwa mfano kama mimi ukiniambia kwamba
nimbadilishe huyu mgeni, huyu mdoli nimvalishe dila. Sasa yule mtu ambaye anapita anatafuta kitu fulani atakipataje? Sawa, anaweza akaja akaniulizia kwamba iko vipi, lakini kwa uhalisia akikiona kiko vile, unajua mdoli anamvutia mtu unapoiona nguo ile nguo imekaa kwa mdoli iko hivi, na mimi nikiichukua nikiivaa itanikaa hivi. Elimu ya kina imeweza kutolewa kwa wafanyabiashara wanaotumia midoli ya nguo, kama tulivyoweza kumsikia kamishna wa idara ya utamaduni Zanzibar. Jina langu Fatma Hussein wa Mshindo Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mshindo TV.